Mtu anasema amelala na mama za watu. Mtu sijui ule ni mwenye dhambi ule. Tumemngoa babu. RingTone nilienda kumuombea kwa kulala kwa ule mama wa kutoa mate, nikaongea na kijana yake. Wale wanahabari ambao walikuwa kwa RingTone waulizwa waliingia kwa nyumba, waliletewa sofa set nje, sio uliona sofa set? Kwenye interview niliona kabisa. Unaona sofa set nje unaona? Kama unajiamini si wacha watu waingie kwa nyumba yako. Nyumba yangu kubwa, naishi Runda. Na nini? Wacha watu waingie. Wangeona mama wangekimbia pale wangairudi pale. Ushaingia kule ndani? Mimi nilimuona yule mama. Nikamwambia RingTone jamani tunajua hell. Nikamwambia mtu kijana yake ili apewe pale pa kulala huyo. Lakini haya yote hata huyu. Uni mtu ni jini ni kitu gani? Mama ana kichwa kubwa ndugu yangu masikio kama upepeo kama. Lakini anatoa mate yule. Baba yualilia RingTone usiku mzima RingTone alali. Usema kwamba ni mshikaji wa kwake ama inakuaje? Babu hizo za nane babu tusianiki huyo kijana tumwache tu.